Sisi hatuongei juu ya wa Chinese wa sita. Sisi tunaongea juu ya mamia ya watu wametoka nchi za nje wanakuja kufanya kazi hapa. Na mimi nataka niseme leo. Mimi napea serikali masaa 24. Kama hao watu watakuwa merudi kwao, mimi kama mjumbe wa hapa, tutaingia kwa hizo maduka wanafanyia kazi. Tutaingia kwa hizo maduka wanafanyia kazi. Sisi tutawatoa, tutawapiga na tutawapeleka airport. Kazi ya Matiangi na Department ya Migration. Kazi yao itakuwa ya kuwachukua airport na kuwapeleka kwao mahali wametoka. Tumekuwa na kesi hapa Kamukunji leo. Ate mtu kutoka nje anafanya biashara hapa, anashikisha Wakenya, imefika mpaka mahali wanakuja kuwaharasa hapa nchini kwetu. Sisi kama wananchi wa Kenya na wafanyi biashara wa hapa, hatutaitikia watu watoke nje waje kuja kuharibu biashara za Wakenya hapa. Kwa hivyo mimi naomba CS na PS wa Interior na Department ya Immigration wachukulie hii jukumu to make sure Wakenya wetu wanafanya biashara bila kucompete na watu wa kutoka nchi mbalimbali. Ukiangalia vile magari zinauzwa hapa Nairobi, Wapakistani wamechukua hiyo biashara. Ukiangalia huku Nyamakema, Gikomba na area zingine, wa Chinese wamechukua hizo biashara. Ukiangalia masoko zetu, wa Tanzania na wa Uganda wamechukua biashara zetu. Sasa sisi tumesema enough is enough. Enough is enough. Kama tukiwapea masaa 24 hawatatolewa hapa, sisi tutawatoa na tutawapiga na hatuogopi mtu. Leo